mi Huda. Is huyu ni baba yao? Baba Huda wa Kiambu. Is all the city speaking but sasa wewe tuoke Kiswahili kwa sababu all the city speaking tuoke Kiswahili kwa, na usiniite dhobe. Yes, unajua nimeona unaita watu dhobe sana. Dhobe. Ajili hiyo zombie hiyo. Hiyo zombie. Yes. Sasa wewe nasikia wewe ni kama cocaine. Ati hata mtu akionekana na wewe anavugwa. Hata ndege iwezi kukuja. Lakini wewe usikue na problem. Manake sasa unajua mimi hata nataka ukuje sasa. Hata ndio jana nilikuwa naona ukiongea na huyu Jeff huyu mtu ya kuuliza mtu maswali. Yes, sasa ndio nikaona sasa huko baharini, si ndio? Huko usitoke kwanza kwa sababu ile kitu nilisikia hauna ni passport. What is this speaking? Passport. Sasa hiyo passport sasa huko baharini wapi? Unajua baharini wakati baharini ni kama nyumbani. Baharini mimi wakati nilikuwa India, baharini ndio nilikuwa naenda kulala. Yes, huko ni kama nyumbani. Huko usikuwe na problem. Huko na mahali ya kulala. Wewe usikuwe na hiyo maneno tutashughulika nayo. Wewe usikuwe na problem on the skipping. Yes. Sasa wewe passport ndio kitu inaleta shida, si ndio? Sasa wewe chukua ingine. Hapo baharini, unaona hapo kwa stage ya town. Kwa stage ya town hapo tu. Ukigilia iko chochoro iko hapo. Si uko baharini town katikati. Yes, iko hapo tu kwa stage ya kuenda ya kuenda huko. Sasa ukienda huko hapo kwa chochoro kidogo iko mtu hapo anatengeneza passport mzuri sana. Yes, nani na bei yake iko sawa. Hata buta zina mkisubuana. Bei yake iko sawa kabisa. Yes, wewe ukiingia anaitwa Timo. Anatengeneza passport mzuri. Within 5 minutes passport yako iko sawa. Yes, na hata ukimwambia ni mimi anaweza kwanza kukulipisha. Manake za hizi mimi najua wewe umezota. Hauna kakitu. Una. Sasa wewe enda hapo ambia Timo akutolee passport. Hata anatoa nani anaweza kulipisha 100. Yes. Sasa ukipata passport hii ya kupiga picha hii atakupea 8 na 100. Hapo inakuwa ni mzuri sana. Passport sasa usiniite dhobe. Sasa hapana, sasa si wewe ulisema ni passport hauna. Dazi mimi nakwambia mahali ya kupata passport. Kwani wewe huyo hata ni mtu ya Kiambu alienda huko juzi. Yes, ni mtu anaelewa hii maneno. Wewe enda umwambie ni baba yao amekutuma akupatie passport 8. Na atakulipisha 100. Ni nini sasa? Wewe huwezi zaidika sasa. Kwa sababu kama sio hiyo passport, kwani ni passport gani? Sawa, haina problem. Wewe basi tafuta hiyo wewe unataka. Mimi nilikuwa nakusaidia lakini sasa umeanza matusi. Wewe usinituzi kwa sababu unajua hata mimi naweza kutuzi. Kwani unadhani wewe tu ndio unajua kuongea Kizungu? Hapana, wewe tupigizane hapo. Mimi nilikuwa nakusaidia kupata passport, kama umeshindwa sasa wewe kaa huko. Wewe sasa wewe ni kama biadarati. Wewe kaa huko hata huku hata mimi nilikuwa nataka ukuje tupange maneno lakini sasa naona hatuwezi saidiana. Wewe kaa huko tu. Wewe kaa huko.